mimi nimeona matatizo mengi ambao wakaaji wa Kitui wanapata. Huku kumekuwa hakuna maji kwa miaka mingi. Kila wakati wanasiasa wote wanaahidi wananchi wa Kitui kwamba nikipata kiti hiki nitamaliza shida ya maji. Nitabadilisha mambo ya maji katika kaunti ya Kitui kwa njia za kuchimba visima au boreholes, na pia nitaanzisha mipango ya mingeto ambayo ni kuzuia mito ile ambayo ina maji ili maji siende sana, na ile tuwe na maji karibu na mchanga. Na pia kuna sehemu zingine ambazo zinafaa kwa dams au minanda ambao mimi natarajia kujenga za kutosha. Na hii ninajua ni gharama kubwa, pesa hakuna, pengine ya serikali ya kufanya hivyo. Kwa hivyo natarajia hata kwenda ng'ambo kutafuta wafadhili ili watupatie pesa ambazo tunaweza kubadilisha sura ya Kitui kwa upande wa maji.